was the amazing Lydia Ronard, and she's with us, and she'll be telling us more about herself, what she brought us today, and we get to know her. Senior, yes. Welcome to the show. Thank you. How are you? I'm fine. So kindly introduce yourself. You tell us what kind of music that you do and what is the inspiration behind that. My name is Lydia Ronard. Mm-hmm. I do gospel music. Mm-hmm. Yes. My first song ni Mwendo, and then the other one ni Narejea. Mm-hmm. Yes. Okay, so when did you start your music career and how has it been? Nilianza nikiwa young. Like, nilianza, wakati nilianza kuimba nilikuwa 11 years old. Since my parents ni staunch Christians, then hapo ndo nilijifunza, nilipenda kuimba, nikajifunza pia kuimba, nikapenda tu hivyo kuimba. Yes. How has it been for you kutoka uanze? Haijakuwa rahisi, imekuwa na ups and downs. Kuwa like saka mimi upcoming artist inakuwa ngumu, unafaa pesa ya kurecord, video pia inafaa pesa pia, then inakuwa beat ngumu kidogo. Yeah. But God willing, lazima tu tutakamilisha hii huduma. So ni challenges gani other than the fact that kuna challenge ya maybe kutafuta financing for your music? Yes. Which other one do you have? Marketing. Yes. Marketing pia, kama hujajua vizuri, hujaelewa vizuri kumarket, pia inakuwa ngumu kidogo. Unless maybe upate vile mtu mwenye atakuelekeza vizuri ufanye marketing poa. Ndio isikike huko nje. Okay, tell us a bit about Narejea. It was the first song, right? Yes, it was the first one. Concept yake, ukiandika, kuandika lyrics and everything. What was going through your mind? Ukiandika hii song na kuifanya pia? Mostly, nikikompose song, mi ukompose, huwa naangalia kwanza society yenye niko, a lot of things huwa zinago on. Like ukiangalia kama families, ukiangalia maisha ya mtu, situngi wimbo kwa sababu pia ni mimi ndo napitia, lakini pia naangalia kila mtu, watu wenye wanapitia hiyo wanajaribu kutunga pia iwapatie moyo. Nikitunga hiyo wimbo, nilikuwa pia nilikuwa nalenga watu wenye wanaweza tamani kurejea kwa Mungu pia. Reception yake kwa watu ilikuwaje? Ilikuwa mzuri, but ni mimi ndio nilikuwa na sikuwa bado nimejua kuimarket vizuri, so nilitoa na nikaweka tu YouTube na nikaacha tu hivyo. But at least ilikuwa inapata views. Yes, views. So nini utafanya different from umesema wewe ndio uko umejua kuimarket vizuri? Yes. Nini ulifanya different going to the next song? Then, in terms of marketing. At least nimeanza kujimarket, like saa kama leo nimekuja hapa. Na kushare na watu. Yeah, na kushare. It's important mtu kushare na watu. Umesema Narejea uliweka tu YouTube. Yes. Au kuambia watu waone. Uliambia watu waone wimbo? No, sikuambia, niliweka tu na nikaacha. By that time nilikuwa naogopa kuambia watu watie naimba. Yes, nilikuwa nafia sana kukua criticized. Ndio maana nilikuwa naogopa. But nimekuja ku realize the more na fear, the more na napenda music, nitaendelea tu kubaki pale pale. Yeah. Yes. And then pia Mungu atakuwa anafurahia amenipa gift ya kuimba, then alafu unajiwekea tu. Yes. Yeah. Other than recording music, kuifanya na kuweka YouTube, unaimba wapi kwingine? Kanisani, kuperformia watu? Yes, church naimba. Mahali penye huwa nakuwa kwa nyumba pia naimba. Okay. Kila mahali ukinipata mimi ninaimba tu. Unaimba tu. Napenda kuimba. So kila mahali ninaimba. Hata ukitembea tu kwa barabara pia. Hata nikitembea, nikisha vyombo, nifanya naimba tu. Juu hapo ndio huwa napata songs za kuandika. Nikiimba napata wimbo hivyo, natunga hivyo. Kwa kariera yako so far, mahali penye umefika na mali na songs zenye umetoa so far, unaona kama you in the right direction ama? Yes, I'm in the right direction. In fact, nataka my fans muni watch because ninaenda kufanya amazing music. And then God willing, hapo mbeleni
tutakuwa sawa. Tutawin Groove Awards, tutawin hizo ma awards. Tutakuwa tu sawa. Ungetamani kuwin award yani? Ni gani ungetaka kuwin? Ya kwanza yenye nilikuwa natamani sana ni Groove. Nilianza kitambo sana nikisema nitakuja kuwin. So hiyo ndio ya kwanza na lazima nitaiwin. And then hizi zingine zenye zitakuja pia ni sawa. But niko na hiyo. Yes. But ya Groove ndo number 1 ndo na I. Yes. Okay. Na niko sure nitaipata. Nitaipata. Nice. That's the spirit. Sindio? Yes. So tell us a bit about your latest song inaitwa Mwendo. Mwendo. Composition yake ilikama hapa aje? Ilikama hapo ukiosha vyombo, ukitembea, ukiimba. So umetuambia kila mahali unaimba tu. Yes. Hapo ndo composition yako ama inspiration ya song inatoka. How did this come about? Mahali penye nakaa naona watu venye environment iko. Vile pia mtu anaweza kuja anakulilia sina hii, sina hii. And then mtu pia anaweza kuambia story. Out of that story unatunga wimbo. Because venye nimesema natunga wimbo hai si mimi peke yangu ni ani ninajitungia shida zenye napitia pia kuna mwingine anapitia hizo shida natunga ili ni encourage nimtie moyo yes sure so Mwendo imereceiviwa na watu imereceiviwa poa sana yes ukiangalia YouTube compared venye nilikuwa nimeanza at least ninasonga mbele iko na more likes more views na pia wana share yes wana share this time hujajiwekea wewe peke yako hapana umeambia watu Mwendo iko they check it out yes wambia Mwendo iko sahi. Mwendo iko angalia pale YouTube subscribe iko pale YouTube channel Lydia Ronald YouTube channel Facebook pia niko pale Lydia Ronald nataka kutuma salamu mali Tukimalizia. Ningependa nitume salamu kwa my brother najua ananiwatch pale nyumbani. My dad, my mom. My dad pale Kisii. Hapo tu kwetu. Nimemsalimia. Okay. And my brother kwa hapa Nairobi anaitwa Brian Ayaka. My brother mwingine mwenye ako inaitaje shule. Ako form 3 pia nimemsalimia Rokindo Boys. My mom pia anaitwa Eva nimemsalimia. Yes. All right. Thank you so much for coming through. Nimeshukuru sana. Tuna time yako sana. Yes. And all the best in your music career. Usitoke ukitoa share. Yes. Shout it out. Kila mtu ajue imetoka. I will. Sindio? Yes. All right. So up next is Mwendo by Lydia Ronald.